Mambo vipi mdau wa soka? Ebwana asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upito na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupenda kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kwanza unaingia Rich Sport, jua kama mpita taarifa nyingi mkem kibao. Sasa ili usiende kupita na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na ukabonyeza na alama ya kengele. Ilikuwa hapo chini pembeni na kunapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia kiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani. Na kama upo nje ya Tanzania, pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Sasa nishakwisha kukupa stories ambazo nimekutobolea siri kidogo kwa upande wa Yanga, kwa sababu wamesajili afisa habari mpya wa silisila, ambapo leo anatarajiwa kutolewa live na ameshakwisha kutoboa siri hiyo Engineer Earth. Hapa namzungumzia Privadinho kutoka maeneo ya Clouds FM na Clouds TV, ambapo pale kama ni mtangazaji pia ni mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo, ndio atakuja kuwa understanding katika uongozi wa rais mwenye kile nyingi. Namzungumzia Engineer Earth. Jambo kubwa limekuwa furaha kubwa sana kwa sababu mabadiliko yamekuwa makubwa na kilio kimekuwa kikubwa the way alichokizungumza Oscar kutoka upande wa FM. Alitumia ukurasa wake wa Instagram kama of course, na alizungumza ni kama ilikuwa ni jana usiku, lakini pia akasindikiza na maneno akasema uchaguzi Yanga umemalizika na viongozi wapya wamepatikana. Mbona mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kimya? Ni kama kauli. Sasa kuna baadhi ya mdau mmoja na ili swala amejaribu kushirikia leo hao wana Yanga. Of course jambo linakuwa kubwa kweli na atakosha kutambulisha kijana mmoja. Of course kama mdau hapa akasema anajiita Clayce underscore Gas Fox, akasema huko umeenda mbali sana bro, Yanga jike mpaka leo hawajafanya usajili wowote ule. Akatumia moja kama ya kucheka, ni kama akawakingia mgongo Yanga kwa maana hajafanya usajili wote. Sasa kileo kimekuwa kikubwa na kimesikika moja kwa moja kwa rais. Hapa namzungumzia Engineer Earth ambaye anahakikisha kwamba masuala mazima michezo ya hapa Tanzania katika Yanga yanakuwa safi kabisa katika masuala mazima ku control Yanga. Of course furaha kubwa iliyoje kwa sababu nishakwisha kukupa stories ambao inasemekana wazi kwamba sasa hivi kuna tarajio kupatikana kijana ambaye ata control masuala mazima ya habari katika klabu nzima ya Yanga. Hapa ameshapatikana Privadinho na nishakupa stories. Tungojee saa 5 dakika 59 kutambulisha huyo Privadinho, na furaha ipo kubwa sana kwa wadau wa masuala mazima ya michezo. Sasa bali ilitufikia hapa studioni kwetu kabisa usiku wa leo, ni habari ambayo imehappen this time around mapema kabisa imetufikia, na sisi tumeamua kuja kuwajuza kitu ambacho kimehappen this time around. Wameposti kama ndivyo ambavyo unaona, ni Yanga Sports Club Princess. Lakini pia ukaposti kama unavyoona akasema muda wetu ni bandika bandua, kaa tayari, ni kama kaapa advertisement. Ukasindikiza na maneno yake akasema, akamtagi Mwananchi, kaa tayari. Sasa Wananchi wote kaeni tayari kama leo bandika bandua. Hisi na watobolea bwana, kuna mchezaji kutoka upande wa Simba ndio anatarajia kwenda kutambulishwa rasmi kupitia katika Yanga Princess. Hapa namzungumzia mchezaji kutoka Simba, namzungumzia kwa mchezaji bora wa michuano ya Sekafa 2022, namzungumzia Aquino Calazon. Aquino Calazon ndio atakuwa mmoja kati ya wadau ambao wanajiunga moja kwa moja na timu ya Yanga Princess kufanya makubwa zaidi. Na isili imezuka sana na imezua gumzo sana katika mtandao wa kijamii, na wengi wamekuwa na mitazamo mingi sana kulikoni kwa nini kama katika timu ya Simba na kuweka katika timu ya Yanga. Yanga bwana, kumbuka ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania. Imezaliwa mwaka 1935. Furaha kubwa sana kwa sababu huyu mchezaji wa mpira anakuja katika timu ya Yanga. Furaha imekuwa kubwa kweli kweli. Sasa comment zipo kibao, najaribu kukusomea mbili tatu ambazo
zinaweza kukujenga mali matatu. Huyu anajiita Steve Yanga official akatumia kama kunyosha kidole, unajiita mzee nukta mpili, mzee mpili bwana akasema na nyie tena mpo umu. Do tutaua watu leo. Ungeitwa Ligembe JR 32 Mjerumani akasema naam akatumia kama love ambayo ni njano lakini pia nyingine ni kijana akatumia kama mji ya moto. Mwingine anaitwa Petro Boniface mmoja akasema Simba leo tutakaa nao mpaka saa 5 na dakika 59. Niamini ila sisi Yanga tumeshazoea, tumemjia kama kucheka. Mwingine anaitwa Adoboy Mavali akasema au sio. Sasa hizo ni baadhi ya comment za wadau ambao wenyewe wanahakikisha kwamba wanaikingia mgongo ili furaha kubwa sana kwa wana Yanga. Cha msingi tu unacho kukwambia na cha kusini cha comment hapo chini ni umependezwa na huyu mchezaji kutoka katika upande wa Simba kuhamia katika upande wa Yanga. Hapa namzungumzie mchezaji anaitwa Aquino Colazone. Jambo ni kubwa sana. Cha comment hapo chini na mimi ndio kuja kujibu. Mimi ni Richard Sanga. Hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi. Bye bye. Tutakutana muda mwingine.